Mshukiwa mmoja wa wizi wa mifugo aliuawa jana usiku na aliuawa wakati watu waliokuwa na hamaki kiungani mwa mji wa Kenol, eneo bunge la Kandara, walipomkabili huku ngombe watano na mbuzi kadhaa wakipatikana wamefichwa nyumbani kwake. Wakazi hao walisema kuwa wamekuwa wakilalamikia visa vya wizi wa mifugo katika sehemu hiyo ambapo wakazi wamepoteza mifugo kadhaa. Wakazi hao waliokuwa na ghadhabu walichukua sheria mikononi mwao wakidai kuwa mshukiwa huyo amekuwa akishiriki wizi wa mifugo huko Kenol, kaunti ya Murang'a. Ngombe watano pamoja na mbuzi kadhaa walinaswa wakiwa wamefichwa nyumbani kwa mshukiwa huyo kufuatia msako uliofanywa na wakazi. Mwenye kukamua akasema, "Madhe, madhe, sioni ngombe moja hapa." Mimi kutoka na mama kutoka tukaona hakuna ngombe. Mimi nikaenda shughuli zangu. Ndio mwisho kama saa tano hivi wakaniambia ngombe kweli hakuna hapa, sababu waliangalia kwa kichaka wapi wapi, pengine ngombe imevuja zizi lake imetoka. Wakatafuta tafuta wakakosa. Nikaambia mama uende polisi upige report. Sasa kurudi tukapangana nao waende wakatafute ngombe, na wakakuja wakazunguka huko kote chini huko chini kwa mto wakakosa. Lakini kukawa na fununu ati kuna pahali ngombe zina kuna pahali kuna mboma ya ngombe mingi zile zinaenda kaskaipo, naye mwenye boma hii akazinunua na akaziweka. Kulingana na wakazi hao, mshukiwa huyo pamoja na washirika wake wamekuwa kiwachinja mifugo walioibiwa wakati wa usiku na kusafirisha nyama hiyo kwa kutumia pikipiki. Umekuja umepata mbusi yangu mesinjwa. Huyo ndio mwizi namba moja hapa, na wanafurahi sana wakimwona tu natua hapo. Lakini wanaomba kuna wengine wanaendaga nao, na sijui vile wanaweza shikwa ndio wizi uishe. Wakazi walisema wamekuwa wakiathirika kutokana na visa vya wizi wa mifugo katika sehemu hiyo, huku wengi wakipata hasara kubwa baada ya mifugo wao kuibiwa katika siku za hivi karibuni. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.